Kwa majina naitwa David Onyango. Mimi ni mwendeshaji wa pikipiki. Naendesha pikipiki along Mlingodinga Street. But COVID ilituharibia biashara. Huko nyuma pikipiki ilikuwa mzuri. Tulikuwa tunapata faida mzuri, tunabeba watu. Tuna make a profit. A day inaweza pata 1,800 daily. But when COVID iliingia, hiyo pesa ilirudi chini. Naweza toka na 300 or 400 per day. Venye Kenya National Chambers venye ilikuja tulisikia. But ilitusaidia. Tulienda pale tukakopa pesa. Walitusaidia na pesa. At least sasa biashara iko inarudi kidogo. Venye pikipiki alafu business nilishaanza. Nilichukua loan ya kwanza nikafunga nayo biashara. Tena nikachukua ya pili. Sasa naona kama changes iko.